especially baada ya corona, lazima hii mambo ya kufanya kazi nyumbani tujifundishe ufanyie kazi nyumbani na uweze kuweza kupata mali online. Online hata Nairobi utafanya, utapatiwa kazi na company ya Nairobi, nifanyie hii, tufanyie hii marketing, tufanyie hii document, tengeneza hii proposal, tuma hapa, unatuma, inarekebishwa, unatuma tena, unatumua 1,100 yako, unalete nyumbani, mama anakula kitu, baba anakula kitu, bibi anapata kidogo, unalipa school fees, na unaendelea mbele. Young people, this is the future. The future belongs to ICT. People who have knowledge and technology. Futures also ni ya watu ambao pia wako na sayansia, na pia mambo ya arts. Kama hii vijana ambao tumeona wakicheza hapa, mambo ya arts, mambo ya science. That's where the future is. Hii ni siku ya kuselebrate vijana wetu. Mimi kama leo tumelaunch 8 Wi-Fi spots across the counties. Na ziko mingi ambazo nimeona zimetajwa hapa katika hii document. Maybe I can just mention a few. Ili hata Murani ya fly ya kwamba tumetaja zingine. Maana hedi ametengeneza hii mambo. Na pia Madam Dorongo. Madam Dorongo pia ambao ni chief officer wetu ambaye anatoka hapa. Na hiyo ni kazi mzuri sana. You know, 4 vocational centers. Hizi centers ni Mirangine, Kangoe, Miharate na Kinangop. Na hizi zote ziko na desktop, ziko na computer, ziko na photocopier, na local area network na high speed internet. Wale ambao vijana mnaelewa. Hivi leo tutapeana certificates kwa vijana 40 kati ya wale 130 ambao tumetrain katika program ya ajira, ambao watapata hizo certificates zao, na tuweze kuona vile tutaweza kuwasaidia waweze kutengeneza maisha yao. Na leo amekuja hapa ili aweze kusindua rasmi mambo hii ya hotspot ama wifi ambayo itasaidia vijana wetu, ama sivyo? Sababu siku hizi ukitaka huduma fulani ya serikali, unataka kufanya upya pasipoti yako, mpaka utumie internet, sio? Ukitaka driving license, ukitaka huduma fulani ya serikali, mpaka utumie hiyo. Hata nafikiri umesikia mwanafunzi huyo akisema kwamba amekuwa akisoma online. Na hata jinsi kwa sababu ya corona, wanafunzi wetu wengi wamekuwa wakisoma online. Hata ingawaje sio kamili kabisa. Kwa hivyo najua mpango hii ambayo itaanzishwa rasmi leo na mheshimiwa governor wetu itawasaidia wengi. Hata kuna wengi wataweza kufanya kazi ambayo itawasaidia kuweka chakula mezani. Kwa hivyo ni ya muhimu sana. Tunaomba kwamba tu tuitumie vizuri. Na mtu yeyote asijaribu kufanya ubaya hile. Nasema hivyo tu kwa sababu mambo mengi serikali yetu inafanya. Hata ukitembea sehemu ya Olkalau, kuna watu walikuwa wanajaribu kuharibu zile security lights. Sijui unaharibu hiyo ufanyie nini? Ni wifu ama ni nini? Kwa hivyo hiyo tunasema shetani ashindwe. Asante. Kwa hivyo tunaomba tuwe macho. Mambo yote ya miundo msingi lazima ilindwe na siangaliwe sawa sawa.